Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kila siku kukuletea habari za kusikitisha, kusisimua na kuburudisha. Lakini leo tumeamua kukuletea hii ambayo inaweza ikakuumiza kwa namna moja au nyingine, lakini mwisho wa story hii unaweza ukabaki na tabasamu. Leo tumekuletea msichana huyu anaitwa Adeline mwenye umri wa miaka 27 ambaye pia ni mtoto wa pili katika familia yao. Amekuwa mgonjwa kwa zaidi ya miaka 20 sasa, na shida yake kubwa inayomsumbua ni kwenye upumuaji. Anapata shida kiasi kwamba ni lazima awe na kifaa maalum cha kuweza kumsaidia kupumua. Binti huyu hawezi kufanya chochote mwenyewe, hata kula mwenyewe hawezi, kwani kila kitu ni lazima kifanywe na mtu mwingine, kama vile kumlisha, kumuogesha na mengine mengi. Mambo yote haya yanafanywa kwa msaada wa mama yake mzazi, ambaye pia ameapa kuwa naye siku zote za maisha yake bila kujali hali yoyote. Adeline ameteseka sana, yani uwezi amini amepata shida kwa miaka 20 sasa, kiasi kwamba baadhi ya watu wanafikiri kuwa hataweza kuwa na nafasi ya kuendelea kuishi tena. Na pia familia hii imekuwa ikiishi maisha magumu sana, na ndio maana watu wamekuwa wakiwawazia mabaya. Na mama yake ataweza kutusimulia zaidi kuhusu maisha yao ya kila siku. Nitwa Mujamara Gertrude, nkaba mama w'umwana witwa Uwase Adeline. Kila kitu kilianza mwaka 1999. Adeline alipokuwa na umri wa miaka kati ya 7 au 8 hivi. Alianza kupumua kwa shida na kukohoa kwa njia isiyo ya kawaida. Kuanzia hapo, mama yake alianza kupitia mapito ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia, kwani alikuwa na safari zisizoisha kwenda hospitalini. Awali vipimo vilionyesha kuwa alikuwa anaugua bronchitis, na aliambiwa kwamba endapo binti yake atapatiwa matibabu mapema, basi atapona. Kadri siku zilivyozidi kupita, madaktari walikuwa wakiendelea kumtibu binti yake, lakini matibabu hayakufanikiwa. Kisha akahamishiwa kutoka hospitali moja hadi nyingine. Kwa kuwa mama huyu aliachana na mume wake mwaka 1997, miaka miwili kabla binti yake kuanza kuugua, na kipindi hicho kikweli alipata changamoto kubwa ya kugharamia matibabu kwa sababu alikuwa peke yake. Alifanya kila awezalo, ikiwemo kama vile kuuza mali alizokuwa nazo ili mradi tu kuweza kupata pesa kwa ajili ya matibabu. Alianza kwa kuuza ng'ombe waliokuwepo, kisha akaanza kuuza sehemu ya shamba kubwa walilokuwa nalo. Aliuza lote kwa matumaini kwamba Adeline angepona baada ya kupatiwa matibabu. Alijitahidi kwa kila njia ili kumuokoa binti yake, iwe kwa kuchukua mikopo au kuuza kitu chochote alichokuwa nacho ili mradi tu kupata pesa kwa ajili ya matibabu. Lakini yote hayo aliambulia patupu, maana hakuweza kufanikiwa. Na mwisho wa siku aliambiwa kuwa suluhisho pekee lililobaki lilikuwa ni la kununua kifaa cha kumwezesha kupumua. Gharama ya kifaa hiki ilikuwa ni kubwa mno kiasi kwamba hakuweza kujua ni wapi anaweza akapata pesa baada ya kutajiwa gharama. Na hapo ndipo alipoamua kukata tamaa, akijua kuwa hana uwezo wa kulipia kifaa hiko. Alipokuwa hana uhakika na hatima ya binti yake, jambo lisilotarajiwa lilitokea. Watu waliunda kampeni kwa ajili ya kumsaidia mama huyu, na wasamaria wema walichangia fedha kwa ajili tu ya kununua kifaa hiko mara moja. Kilichokuwa hakiwezekani sasa kikawa kimewezekana bila shida yoyote. Umwana Uwase Adeline n'amateka mbabwiye yagiye acamo ni ikibazo gikomeye kuri njyewe pe. Igikomeye kuri njyewe cyokora ibyo byose byawenda bishimira Imana. Sasa anafurahi na kushukuru kwa kupokea kifaa hiki ambacho kinamsaidia binti yake kupumua. Hata hivyo, kifaa hiki cha umeme kinatumia umeme mwingi sana, kiasi kwamba matumizi ya umeme yameongezeka mara 2 zaidi ya kawaida. Kutokana na matumizi ya umeme kuwa makubwa, basi shida zilikuwa zikiwaandama. Na kwa kuwa hana uwezo wa kifedha, alikuwa akilia kwa uchungu juu ya hali hii ya binti yake. Mbali na matumizi makubwa ya umeme, alielekezwa jinsi ya kutumia kifaa hiki. Anapaswa kuwa na maji safi ya kunywa, kisha aongeze dawa, alafu aunganishe kifaa kwenye umeme.
Baada ya kifaa kuwashwa, anachofanya ni kuweka bomba la hewa puani kwa binti yake ili aweze kupumua. Kuanzia hapo, Adeline amekuwa akipumua kwa urahisi zaidi mpaka hii leo. Adeline anaweza kuishi kwa saa moja pekee akiwa hana kifaa hiki. Yaani bila kifaa hiki, hali yake ya kupumua inakuwa mbaya sana. Kwa ufupi, anaishi maisha magumu kwani analazimika kukaa na kulala katika mkao mmoja ili kifaa chake kiweze kufanya kazi ipasavyo. Mama yake hana kazi nyingine yoyote isipokuwa kilimo. Yaani kila siku asubuhi anaamka, anajitayarisha na kuelekea shambani. Amejitolea maisha yake yote katika kilimo. Kwani kama watu wengine wa kijijini hapa, kilimo ni sehemu ya maisha yao. Kwa mujibu wa kihistoria, wazee wetu wengi walikuwa wakijishughulisha na kilimo, na ingawa dunia imebadilika kwa kiasi kikubwa, kilimo kimeendelea kuwa na umuhimu mkubwa sana katika dunia ya leo, kwa sababu kila nchi duniani inategemea kilimo. Na ndio maana mama yake Adeline analazimika kuwa shambani kila siku, akilima na kuliweka shamba lake katika hali nzuri. Baada ya kutoka shambani, hulazimika kuandaa chakula kwa ajili ya binti yake, na mara nyingi anapokwenda shambani huwa anamwacha binti yake peke yake nyumbani akiwa na njaa. Kufanya kazi hizi zote peke yake ukichanganya na uzee wake ni changamoto kubwa sana inayomkabili, lakini kwa kuwa hana mtu wa kumsaidia, hana budi kujitahidi kufanya mwenyewe. Baada ya kupika, huenda moja kwa moja chumbani mwa binti yake kumlisha. Binti yake ni mnyonge sana kiasi kwamba hawezi kuinua hata kijiko au uma ili kuweza kula mwenyewe. Kama mama yake hayupo, Adeline atakaa na njaa hata kama chakula kingekuwa mbele yake, na atamsubiri mpaka mama yake arudi. Mama huyu ni mfano wa upendo wa kweli. Kwa zaidi ya miaka 20 ameendelea kumtunza na kumlea binti yake kwa furaha, akifurahia mchango wake katika maisha ya binti yake. Adeline lazima atolewe nje kila siku ili majirani wakumbuke kuwa bado anapumua, na kwa kuwa hawezi kubaki peke yake nyumbani tena ndani, kifaa cha kupumulia pia ni lazima kipelekwe nje. Kwa kuwa ni kizito kutokana na uzito wake na mama yake hawezi kukibeba peke yake, huwa anawaita majirani waweze kumsaidia. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kwenye maisha unaweza ukapitia changamoto kubwa sana na ukahisi kama Mungu amekusahau, lakini si kweli. Changamoto inapokuja, inakuja na mlango wa kutokea. Lakini pia ni muhimu kuwa na uvumilivu na kuendelea kupigania lengo lako, tena bila kuchoka. Ingawa mama huyu amekuwa akifanya kila juhudi kumhudumia binti yake, sasa hawezi tena kufanya kila kitu peke yake. Aliweza kuomba msaada na akasema kwamba gharama za umeme ni kubwa mno na hawezi kumudu hayo yote peke yake.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kiukweli binti huyu anapitia changamoto kubwa mno. Imagine, kwa zaidi ya miaka 20 na miaka ijayo atakuwa anaendelea kuishi katika mashine hii tu. Hivyo baada ya kuhojiana naye, tukiwa kama Afrimax tuliweza kumwandalia kampeni kwa ajili ya kumchangia, na tunashukuru Mungu kwamba watu wengi kutoka mataifa mbalimbali walijitokeza na kumshika mkono mama huyu, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mrembo huyu mwenye umri wa miaka 27 anatumia kifaa kinachomsaidia kupumua kwa sababu mapafu yake yote mawili yameharibika. Mrembo huyu anasema bila kifaa hiki anaweza kuishi kwa saa moja tu. Mama alikuwa amejaribu kila njia ili aweze kumsaidia binti yake, lakini hakuwa na pesa na maisha ya kijijini yalikuwa magumu siku zote, ikapelekea kupoteza matumaini. Katika ziara yetu ya kwanza tulimkuta akiwa hawezi kufanya kazi wala kuongea. Alikuwa mtu wa kusaidiwa na mama yake, na sasa amepata nguvu na anaweza kutembea kidogo na hata kuzungumza. Baada ya kutangaza habari yao, wasamaria wema walijitokeza na kuchangia pesa kwa ajili ya familia hii, na sasa anatarajia kwenda hospitali kubwa zaidi kupata matibabu. Na hii ndiyo historia yao. Adeline alizaliwa katika hali ya kawaida. Baada ya mwaka 1999 alianza kupumua kwa nguvu, ndipo safari ya kumpeleka hospitali ikaanza na kufanyiwa uchunguzi. Baada ya vipimo aligundulika na ugonjwa uitwao bronchitis. Na hawakuwa na wasiwasi juu ya ugonjwa huo, walijua ni ugonjwa wa kawaida. Lakini siku zilivyozidi kwenda, hali ilibadilika. Hawajawahi kufikiri kama ugonjwa huo ungekuwa mkubwa. Familia hii inaishi bila baba. Mama pekee ndiye aliyekuwa anamhudumia binti yake baada ya kuachana na mume wake mwaka 1997. Kutokana na hali ngumu ya maisha na kukosa pesa za matibabu, mama aliamua kuuza mali ikiwemo ng'ombe, viwanja ili Adeline akatibiwe. Pamoja na kuuza mali, lakini hawakufanikiwa kupata pesa za kutosha, maana lengo lao kubwa lilikuwa ni kumsaidia kununua kifaa cha kumsaidia kupumua, lakini kifaa hiki kilikuwa cha gharama sana. Baadaye, wasamaria wema walimsaidia kumchangia pesa ili kununua kifaa hicho. Aliona kama muujiza na kumshukuru Mungu. Anaongezea kusema kuwa Adeline ni jasiri na mwenye uvumilivu. Uwasa Adeline n'amateka mbabwiye yagiye acamo ni ikibazo gikomeye kuri njyewe pe. Ni gikomeye kuri njyewe cyo kora ibyo byose byawe. Baada ya kutumia kifaa hicho, tatizo likawa ni matumizi ya umeme. Maana kifaa hiki kinahitaji umeme mwingi ukilinganisha na umeme waliokuwa wakiutumia mwanzo. Na tatizo ni kwamba binti huyu wa miaka 27 anaweza kuishi bila kifaa hiki kwa saa moja tu, na huku akipumua kwa shida. Kifupi ni kwamba anaishi maisha magumu sana, maana anatakiwa kulala na kukaa mkao mmoja tu ili kifaa hiko kiweze kufanya kazi vizuri. Mama wa binti huyo hana kazi nyingine zaidi ya kilimo. Ilimlazimu kuamka asubuhi, kushika jembe na kwenda shambani kulima ili aweze kujikimu kimaisha. Na huwa mama yake anatakiwa kumwandalia chakula mapema kabla hajalala na njaa, maana kupata kwake usingizi ni mara moja moja. Kutokana na shughuli zote anazofanya mama huyu, imekuwa ni changamoto kwake kutokana na umri wake, na kutokana na hana mtu yoyote wa kumsaidia, hana budi kufanya haya yote peke yake.
Mama amekuwa akifanya hayo yote kwa binti yake kipenzi, akitarajia siku moja anaweza kurudi kwenye hali yake, lakini hilo halikuwezekana. Familia hii inahitaji msaada wa kifedha ili mtoto wao apate matibabu na wapate pesa za kumudu kulipa bili ya umeme, ambayo inamchanganya mama huyu kutokana na kulipa bili ambayo hakutarajia. Tulipotembelea familia hii kwa mara ya kwanza, tuliona kuna umuhimu wa kurudi kwenye familia hii kutokana na hali tuliyoikuta. Ilikuwa ni safari ndefu yenye milima na mabonde kurudi tena kuitembelea familia hii, kujua maendeleo yao. Lakini kufika maeneo haya inahitaji ujasiri, la sivyo unaweza ukaishia njiani kutokana na hii milima. Lakini mwisho wa siku tulifika. Mara ya kwanza tulivyomtembelea Adeline, hakuweza hata kunyanyua kinywa chake na kuongea, lakini kwa sasa ameweza kutuambia mambo yote kwa kinywa chake. Nyine nkuko mubibona nibera kuri imashini niyitungiye ubushije ntago nabashije kubavugisha ngo mbabure ubuzima bwanjye, ariko ubu ngubu mbashije kubavugisha kuko ndumva ameze neza gake gake. Ubu ngubu nari mvuye mu bitaro kuwa gatatu nibwo natashye. Adeline kwa sasa anaendelea vizuri na anamshukuru Mungu. Anasema ugonjwa huu umeharibu maisha yake, maana alishindwa kwenda shule na hajui kusoma wala kuandika. Binti huyu anashukuru sana wote waliomsaidia. Anasema Mungu atawalipa. Kuko abo tungana bararangije, ariko njye ntago amahirwe yankundiye kwiga, ariko ntacyo kuba ndi muzima kuko niko Imana yabashije kubibona. Ingawa ni mgonjwa, anajaribu kutokuwa na wasiwasi juu ya maisha yake. Adeline hakuchagua maisha haya anayopitia, ambapo mapafu yake yote mawili hayafanyi kazi sawasawa, na isitoshe ameshaanza kupata matatizo ya moyo. Mama huyu ana furaha kwa kutuona hapa kwa mara nyingine, na anasema kutokana na ujio wetu wa mara ya kwanza, watu wengi waliwaonyesha upendo kwa kuwatumia pesa na kuwatumia ujumbe wa kuwafariji na wengine kuwatembelea, na ndiyo maana wanaishukuru Afrimax. Imana ndakomeza kubashimira, mbashimira mwebwe Afrimax, nkashimira n'abavandimwe bose bakurikiye inkuru yanyu, by'umwihariko ndabashimira cyane mbikuye ku mutima. Imana ibafashe kandi ikomeze ibahe imigisha. Walipitia mengi, na ndiyo maana tulianzisha kampeni kwa ajili ya kuwapatia msaada, na wasamaria wema walichangia, na hiki ndicho kilichotumwa na watu kupitia Giving Life. Murakoze cyane. Ubu ni ubutumwa bwacu. Murakoze cyane kandi si ubu mwakora. Imana gusa ijye ibafashe ibongerere imigisha. Mama huyu hakutegemea kitu kama hiki, na anawashukuru wote waliosaidia na kuwachangia pesa hizi. Bashimira cyane. Bandi bamugisha pe. Kandi murakoze. Adeline anatokwa na machozi na kutokuamini jambo hili, na anawashukuru wote waliochangia. Hii ina maana kubwa sana kwake, kwani anaamini kuwa atapata matibabu na atakuwa na afya njema. Ufasha umuntu atazi, atigeze abona, atazi ahantu atuye, nge rwose mba numva ari ibintu bindenze, numva ari ibintu bikomeye. Ana furaha sana, kwani watu wasiowafahamu walitumia muda wao kutazama hadithi yao na kuamua kuwachangia pesa kwa ajili ya matibabu, lakini bado ana vingi anavyohitaji kwa ajili ya Adeline. Kutokana na kisa hiki cha Adeline, mpenzi mtazamaji, wewe una lipi la kusema?
Kumfanya mtu atabasamu kwa mazuri yako ni jambo kubwa mno. Adeline anahitaji kutabasamu kupitia wewe. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.